This is just happening at Kori. You can see this. You can see the ball. The child is being taken away. This is very unfortunate. Oh my goodness. That is exactly what happened. Wewe kuna watu wako chini ya maji. Na wanakunywa maji. Wanaambiwa tukeni mbele yenu. Many people are trapped inside here. Oh my goodness! Wale walikuwa upande wa chini the other side ndio wa kwanza sona je ilikuwa upande huu ya kutoka hapo na kwa sasa hiyo kwa there are people trapped in there. Those are divers coming in for the rescue. Very unfortunate. But as you can see, they are slow in what they are doing. Lives could be lost in here. Lives could be lost in here. We don't know how many people are trapped in here. Let's hope that there's none. There's nowhere that they can in a drizzle, the Mr. Babisha. Yeah, it looks they were all set. We thank God for His mercy and grace. Look like there are no casualties here. I'm
mambo kwa deleza mama. Ndio ni feli. Wewe msirudi hapa tena mna. Hapa mimi nao liko ni feli. Ndio gari mekata kushika breki kurudi nyuma. Dereva anafanya vizuri kugonganisha kwa nini? Kwa fairing. Angegonganisha kwa fairing na moja kwa moja. Ani amelemewa tu. Kuna mama. Kwenda kwake na jamaa kwa mbachanga hapo. Ina watoto wameokolewa. Hawajua ije nini sana. Ijeenda sana. Kasai. Leo na kwa sababu watu wanaanza kila kitu.